Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam alladhi ja'a bi kitabihi ash-shamsi fi ruha bi sunnati al-qamari idha tala wa tamassaka bihi ma 'asha fi umri al-nahari idha jalla wa man a'rada 'anhu wa dhalla fi dhulmati al-layli idha yasha qala Allah tabaraka wa ta'ala wal 'asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa 'amilu s-salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Ya ayyuhan nas usikum wa nafsi bi taqwallahi 'azza wa jalla faqad faza al muttaqun kama qala Allah tabaraka wa ta'ala inna lil muttaqina mafazan hadaiqa wa a'naqa. Kuandara ni mwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukutanisha tena katika Ijumaa nyingine tukiwa tuko na afya, tukiwa ni watu ambao kwamba tumejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kutoka majumbani kwetu kuja mpaka msikitini. Vile vile kwa kutujalia Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuipata siku ya leo, sababu wako wengi ambao kwamba walitamani waifikie siku ya leo, waipate siku ya leo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwajalia kuipata siku ya leo. Wengine wako vitandani na wagonjwa, wengine wako hospitalini, wengine wamepata majali, wengine wameondoka katika dunia hii. Kwa hivyo mimi na wewe ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tukeiona siku ya leo, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akatupatia uwezo na nguvu na afya ya kuweza kutoka majumbani tukaja mpaka hapa, hii yote ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ambaso tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ambayo kwamba ametujalia. Vile vile Waislamu tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ametupatia neema ya Uislamu. Hakuna jambo zuri kama mtu kuwa Muislamu. Neema ya Uislamu ni miongoni mwa neema kubwa sana ambazo kwamba wengi waliopita hawakujaliwa, na ni watu ambao walikuwa wako katika sehemu nzuri, nafasi nzuri, bali wengine walikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengine walikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi walikuwa ni jamaa yao hasa, lakini hawakujaliwa. Tizameni ami yake Mtume Abu Jahl. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam ako sokoni, anatembea anawaambia watu, semeni la ilaha illallah. Ami yake naye nyuma kuna mtu anamfuata, anasema la tusaddiquhu fa innahu majnun, msimwamini huyu ni mwandazimu. Mtume anasema semeni la ilaha illallah, yeye anasema msimwamini huyu mwandazimu. Sasa watu wakawa wanachanganyikiwa, anayesema watu waseme la ilaha illallah ni nani, na anayesema huyu mwandazimu nani? Akawa anasema la ilaha illallah yumo, amekwamba amekuja na dini mpya. Sasa anawaambia watu waseme la ilaha illallah upate kufaulu, na huyo aliyesema usimwamini ni ami yake, mtu wa nyumbani kwao, usimwamini huyu mwandazimu. Sasa watu wanajiuliza, tumwamini yupi kati ya huyu na huyu? Asema si tutamwamini huyu anayesema huyu mwandazimu, kwa sababu mtu wake anaishi na mtu wake
jamani, huyu alikosa neema ya Uislamu, bali babu yake Mtume iwapo anamwambia Abu Talib, awaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, sema la ilaha illallah, nitakuombea kwa Mungu. Akitizama huku na Makureshi wanamwambia usiseme la ilaha illallah, wewe kufa katika mila ya babako na mababu zako. Akitizama huku, akizungusha kichwa huku, la ilaha illallah, nitakuombea kwa Mungu na huku na Mungu usiseme. Mwisho yule anakufa katika hali ya kuwa ako kwenye utafiri. Kwa hivyo hawa ni watu ambao kwamba walikuwa na Mtume lakini hawakuweza kuipata neema ya Uislamu. Lakini mimi na wewe tuko mbali masafa, hatukumuona Mtume lakini tumeamini na tukasilimu. Na ndio maana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila wakati akisema, nafsi nafsi inawafikiria wale vipenzi vyao. Maswahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi si vipenzi vyako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nyinyi ni maswahaba zangu, lakini watakuja vipenzi vyangu ambao kwamba waliniamini lakini hawakuniona. Sasa ni fahari kubwa sisi kujivunia na kujifaharisha kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe kwa kauli yake ametuchagua na akasema sisi ni vipenzi vyake. Baada ya hapo unatafuta nini tena kwa Uislamu? Kipi unajifaharisha nacho? Ndio maana maswahaba walikuwa wakijifaharisha na Uislamu wao. Bali mmoja katika maswahaba anaulizwa, man anta, nani wewe? Anasema, mimi ni Muislamu, ni kijana cha Kiislamu, babangu ni Muislamu, mamangu ni Muislamu, kila kitu changu ni Muislamu. Ikawa imevutia mpaka baadhi ya maswahaba wanasema, hata mimi nikiulizwa nitasema mimi ni Muislamu. Hakuna aliyejifaharisha kwa sura yake, rangi yake, kabila lake. No, wote walijifaharisha kwa ajili ya la ilaha illa Allah, walijifaharisha kwa Uislamu peke yake. Kwa hivyo tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ametupatia neema ya Uislamu. Uislamu watukufu, maana yetu ya leo itakuwa ni tofauti kidogo. Tukisema ni tofauti, si eti kwamba ni mpya, ni mada ambayo ipo lakini tumeipatia kichwa ambacho kwamba ni tofauti kidogo. Sitakuwa kama yule mshairi alosema, mimi nimekuja na jambo jipi ambalo kwamba wengine hawakuwa nalo, hawakuja nalo. Akaambiwa kama ni kweli, basi tupatie herufi moja katika herufi hizi za alifu betete, tupatie moja mpya. Bwana ule akashindwa. Akashindwa. Hakuna mtu anayeweza kuja na jambo jipya. Kwa hivyo maudhui yetu leo itakuwa iko na utofauti, ni ngeni lakini si mpya. Na maudhui yenyewe tutazungumzia kuhusu hasira ni hasara. Hasira ni hasara. Hasira ndio inayoleta hasara. Na hakuwezi kupatikana hasara mpaka kuwe na hasira. Sasa je, hasira ambayo kwamba tutaizungumzia, watu wanachukuliaje? Tunachukuliaje hasira ama hasira? Wengi katika sisi kwa fikra za haraka, mtu ili aonekane ni mwanaume, ili ithibitike kwamba ana hasira, mpaka aweze kupiga mtu ndio ataonekana huyu ni mwanaume, ni shujaa huyu, huyu ni simba, huyu ni nini, na majina yote huwa tupeana. Na yule mwana sio kama simba, kwa kuna huo
Sasa hasira ni nini? Na mbona hasira inaleta hasara? Na je, tutajizuia vipi sisi na hasira? Haya ni mambo kwa kwamba tutayazungumza. Na je, ni mtu gani ama ni mahala gani ambapo kwamba unapaswa kuwa na hasira? Na ni wapi ambapo unapaswa kuwa na hasira? Uislamu mtukufu, hasira unapaswa kuileta wakati ambapo kwamba umeudhiwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upaswi wewe kukasirika kwa jambo jingine lolote. Unapaswa ukasirike kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi. Wakati mmoja alikuja mwanamke al-Mahzumi. Mwanamke huyu alikuwa ameiba, na sheria ya Uislamu inasema mtu akiiba shanga ya nini, akatwe mkono. Ndio sheria ya Uislamu inavyozungumza, ingawa jamaa zetu hawa wanaona pengine ni udhalilifu mkubwa, ni unyonge mkubwa, ni kudhulumiana, lakini la, kuna hikma kubwa sana ndani ya sheria za Kiislamu. Na lao watu wangezitafakari na kuzifata na kuzisoma na kuzielewa, basi hakungekuwa na ufisadi kwa kwamba tunaona. Hakungekuwa, kwa sababu sheria za Kiislamu zimekwenda kusimama katika njia ambayo kwamba ni sawa. Ni sheria za